بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. ثم الصلاة والسلام اللتمان الأكملان على الهادي إلى صراط مستقيم نبينا وحبيبنا ومعلمنا وقدوتنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحابته الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. إلهي لا تعذبني، فإني مقر بالذي قد كان مني، وكم من زلة لي في الخطايا، وأنت علي ذو فضل ومن، يظن الناس بي خيرا، وإني لشر الناس إن لم تعف عني. ثم أما بعد، أيها الأحبة، كما إليبيو تنغولية كتنغازوا كمبليو بين العشاءين، بين مغرب نعشاء، ni fursa ambayo imeonekana tuitumie kwa ajili ya kukumbushana machache miongoni mwa mingi ambayo tunahitajia kukumbushana katika dini yetu. Allah pekee tunamuomba astunyime malipo na kheri za vikao vya kheri mfano wa kikao hiki, kwani hajapoteza yule ambaye atatenga wake muda akakaa kitako akisikiliza qala Allah qala Rasulullah. Na hii ndio ilmu, al-ilmu qala Allah qala rasuluhu qala as-sahaba hum ulul irfani mal ilmu nasbu kadhil khilaf safahatan baina ar-rasul wa baina qawli fulani tibtum wa taba majlisukum وتبوأكم من الجنة منزلا. الله جعلي خيره كواني سباب يكون جزا وزيتو وميزاني يعني ميتو يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. أنواني إليو تنغازا يا محاضرة ويتو وليو أين تذهبون وابي منكويندا. Ni swali ambalo linaweza likaingia sehemu nyingi zinazofaa kuzungumziwa chini ya anwani hii, aina tadhhabun, wapi mnakwenda. Lakini ni anwani ambayo inaashiria Waislamu kuna baadhi ya vitu tumeelekea mwelekeo usiokuwa sahihi. Na siku zote ukitaka kutibu maradhi ni lazima utambue sababu ya maradhi. La sivyo leo utatibu, kesho gonjwa limerudi, kesho kutwa utatibu, siku inayofuata maradhi yamerudi pale pale. Aina tadhhabun ni anwani ambayo itatusimamisha baadhi ya sehemu ambazo Waislamu tumeteleza, Waislamu tumekosea, ili turudi katika msimamo sahihi na msimamo wa sawa. Leo biidhni Allahi tabaraka wa ta'ala, kama muda utaturuhusu, nitazungumzia vitu vitano. Ama tutakuwa na visimamo vitano kuyazungumzia mambo ambayo tumeteleza na tunatakiwa turudi kwenye mstari wa sawa. Hivyo bila ya kuwatafunia muda, tutaanza na jambo la kwanza ambalo swali hili litaingia kwenye hilo jambo la kwanza kama litakavyoingia kwenye mambo yote matano. Aina tadhhabun, wapi mnakwenda? Katika yale yaliyodhihiri, na swali hili tunatakiwa tuliulize ili turudi kwenye mstari wa sawa, kuna kitu kinaitwa at-ta'alumu. At-ta'alum ndio nukta ya kwanza ambayo tunaanza nayo. At-ta'alum ni mtu kujifanya msomi ile hali si msomi. Wa hadhihi musibatu dunya,
نحن نعيش في زمان لا يرضى الجاهل أن يسمى فيه جاهلا. Tunaishi katika zama ambazo mjinga katika vitu ambavyo mtakosana ni kumuita mjinga. Na kuitwa ujinga hujatusiwa, maana yake kuna maarifa huna, kuna ilmu huna. Lakini hili halijaishia hapo tu, bali mjinga na yeye ama asiyejua anataka kufanya vitu aonekane kuwa na yeye ni mjuzi. Aina tadhabun, kama tutaishi hivi tunaelekea wapi? Na je, tunakoelekea tuko sawa? Hili alilibashiri bwana mtume Muhammad sallallahu wasalamuhu alayhi kwamba zitafika zama haya yatakuwepo, wale ambao si wasomi watataka kuvaa mavazi ya wasomi. Na hii ni alama katika alama za kiyama, lakini haina maana kama hili bwana mtume alilibashiri basi lipatikane kwako. La, wewe Muislamu unatakiwa utambue nafasi yako. Najua basi nionekane najua katika matendo yangu na kufikisha, kama sijui nionekane sijui kwa kujifunza. Qala alayhi salatu wa salam fi alhadith alladhi rawahu al-imam Ahmad wa ibn Majah wa sahahahu al-Albani fi silsilati al-hadith as-sahiha min hadith Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam سيأتي على الناس سنوات خداعات أو خداعات زتفك زاما إتكوجا مياكا يهدا مياكا أمبايو مامبو ينكويندا ديفيو سيفيو كتك يالي أمبايا تتوكيا في تلك السنوات يصدق فيها الكاذب ويكذب فيها الصادق ويؤتمن فيها الخائن ويخون فيها الأمين وينطق فيها الرويبضة. Katika hiyo miaka, katika mambo ya kinyume nyume atakayotokea, yusaddaq fiha al-kadhib, muongo ataonekana kuwa ndiye mkweli. Wayukadhabu fiha as-sadiq, na mkweli ataonekana kuwa ni muongo. Wayutamanu fiha al-kha'in, asiyekuwa mwaminifu ataonekana kuwa ndiye mwaminifu. Wayukhawanu fiha al-amin, lakini muaminifu ataonekana kuwa ni mtu mwenye khiana. Qala wayantiqu fiha ar-ruwaybida, lakini hizi zitakuwa ni zama ambazo watapata nafasi ya kuzungumza maruwaybida. Qila wa maruwaybida ya Rasulullah, neno ruwaybida inaonekana lilikuwa msamiati. Masahaba akamuuliza bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wa man ruwaybida, ruwaybida ndio kitu gani? Qala alayhi salatu wasalam, bwana mtume akasema, ar-rajulu tafihu yatakallamu fi amri al-amma. Ar-ruwaybida, ar-rajulu tafihu yatakallamu fi amri al-amma. Ruwaybida ni mtu ambaye haelewi, hajielewi, hana ilmu, lakini anapenda kuzungumzia masala ya jamii, mambo makubwa makubwa ambayo yanahitajia ilmu, yanahitajia basira, yanahitajia uono. Yantiqu fiha ruwaybida, ruwaybida atakuja kuyazungumzia mambo hayo. Kwa nini? Kwa sababu na yeye anajiona kuwa ni msomi, na yeye anajiona kuwa ni alim. Aina tadhhabun, qif haythu anta, simama pale ulipo, itambue nafasi yako. Na tunaambiwa watu wamegawanyika makundi mane. Rajulun yadiri wa huwa yadiri annahu yadiri fadhaka alimun fastafidu minhu. Wa kwanza ni mtu ambaye anajua na yeye mwenyewe anajua kwamba anajua, huyu jamani msomi, nufaikeni naye. Lakini ikatajwa orodha, ikafikia kutajwa mtu ambaye rajulun la yadiri wa huwa yadiri annahu yadiri, ni mtu ambaye hajui lakini yeye anajiona kuwa anajua. Mtu huyu ni matatizo, anahitajia ruqyatul aqrabi, anahitajia kusomewa ruqya. Wama akthara haulai fi zamanina hadha, na watu wa sampuli hii wanaojitia usomi na si wasomi
ni wengi mno katika zama zetu hizi. Lakini hata huko nyuma historia inatoa ushahidi kwamba pashawahi kupatikana watu ambao hawakuwa na maarifa, lakini walijitiatia ujuaji. Sheikh Bakar Abu Zaid alayhi rahmatullahi ta'ala ameandika kitabu kizuri sana kwa yule ambaye atajaliwa kukipata, At-Ta'alumu wa atharuhu fil fikri wal kitab. At-Ta'alum, At-Ta'alum ni kule kujifanya wewe ni msomi. Katika mambo aliyoyaeleza, ametaja baadhi ya mifano ya watu wa kale waliojifanya ni wasomi na si wasomi. Kuna bwana mmoja maarufu anaitwa Mufti al-Khumfashar. Mufti al-Khumfashar. Al-Khumfashar. Mufti al-Khumfashar. Mufti wa Khumfashar yani. Khumfashar ni neno ambalo halikuwa na maana wakati huo. Sawa sawa. Kulikuwa na bwana ambaye anajifanya yeye msomi. Hakuna jambo ambalo linamshinda. Muulizi ya mbinguni atakujibu, ya ardhini pia atakujibu. Wenzake wakaona huyu bwana kapitiliza katika ujuaji. Wakataka kumfanyia taajiz ili angalau arudi nyuma, wakamtengenezea neno, wakaenda kumuuliza maana ya hilo neno. Neno lenyewe al-Khumfashar. Na aslan hili neno halijawahi kuwepo ndani ya kamusi ya Kiarabu. Al-Khumfashar. Akamwambia Sheikh, ma maana al-Khumfashar? Nini maana ya al-Khumfashar? Kwa sababu huyu alijitia ujuaji na wao wanajua hili neno halina maana. Lakini jinsi alivyokuwa mjuaji alilipatia maana pale pale. Akasema al-Khumfashar nabtun tayyibur raiha yambutu bi atrafi al-Yaman idha akalathu al-ibilu aqada labanuha. Qala sha'irun yamaniyun لقد عقدت محبتكم فؤادي كما عقد الحليب الخنفشار. أكلت أنا شعيري موانكم كوا خنفشار النين. أكسيما ننبت طيب الرائحة نكجي ميا كنا نكيا ينبت بأطراف اليمن كنا ميا مينيو يا يمن كله. إذا أكلته الإبل عقد لبنها. نقمي أكيلا كتك هو ميا مزيوياكي ينجفونغا هيتوكي. Wenzake wanamtazama tu. Ah, wewe bwana wewe. Khumfashari tumetengeneza wenyewe, hii una maelezo ya kina namna hiyo. Alafu akawapa kibwagizo, qala sha'iruhum al-yamani. Tena kwa ushahidi. Kuna mshairi wa Kiyemeni ametumia neno khumfashari kwenye shairi. Kasemaje? Laqad aqadat mahabbatukum fuadi. Mapenzi yenu ninayowapenda yameufunga moyo wangu. Kama aqada al-haliba al-khumfasharu. Kama ambavyo huo mti khumfashar ulipoliwa na ngamia uliyafunga maziwa yake yakawa hayatoki. Akaendelea akaendelea, mwisho akafikia wakati anataka kusema waqala ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, na mtume pia akasema, anataka kuleta ushahidi kwenye maneno ya mtume kwamba neno khumfashari mpaka mtume katumia. Wakaambia hasbuka laqad kadhabta ala haula'i fala takdhib ala an-nabi sallallahu alayhi wa sallam. Umedanganya kwa wote, lakini hapo ulipofikia usidanganye. Hili neno la kwetu sisi wala si neno la Kiarabu. Kwa hiyo huyu kuanzia wakati huo akaitwa Mufti al-Khumfashar. Na kila anayejifanya msomi anaitwa hivi hivi, Mufti al-Khumfashar. Au anaitwa al-Khumfashariyu. Wakiwa wengi wanaitwa al-Khumfashariyuna, wajuaji. Ukiangalia hili neno hivi sasa katika matumizi ya Kiarabu, watakueleza hiyo historia na watakwambia labda linatumika kwa maana ya yule ambaye anajimwambafai, anajifanya yeye mjuaji na ile hali hana maarifa, hana usomi. Kwa hiyo katika misiba iliyotusibu tunahitajia tutawakaf, tuone kwamba tunakokwenda si sahihi, turudi katika mstari wa sawa. Ni huu msiba wa taalum, watu kujifanya wasomi ile hali si wasomi. Masahaba na wema waliotangulia waliokuwa wa kweli, katika vitu walivyokuwa wanaviogopa ni kujibu masala ya kiilmu pasi na ilmu. Al-Imam Shafi'i alayhi rahmatullahi ta'ala suila maratan an mas'ala,
aliwahi kuulizwa kuhusiana na masala fulani, falam ya'rif laha jawaba, hakujua jawabu, akasema la adri, Allahu a'lam. Fataajaba sa'il wa qala lil imam ash-Shafi'i ma akthara ma taqulu la adri. Muulizaji akashangaa akamwambia, ya imam, mbona unapenda sana kutumia neno sijui sijui? Akasema al-imam ash-Shafi'i, mimi kutumia neno sijui hakuna aibu, walilitumia wale ambao ni wasomi kuliko mimi, wajuzi kuliko mimi, malaikatullah, malaika wa Allah azza wa jalla, walishawahi kusema hatujui. Walisema wakati gani? Aha, kitu gani malaika walisema hawajui? Eh, la ilma lana illa ma 'allamtana. Kama malaika walisema la ilma lana illa ma 'allamtana, mimi kwangu itakuwa aibu kusema la adri. Lakini kuna watu wana ujasiri wallahi katika masala ya ilmu kushinda ujasiri kwenye vitu vingine vyote. Angalia, asiyekuwa na fani ya umeme hawezi kuchezea waya, asiyekuwa na fani ya ujenzi hawezi kujitiatia kujenga, ataharibu, labda awe saidi ya fundi. Lakini ukija huku kwenye dini, mtu anakiri kabisa, mimi sijui lakini kwenye hili huniambii, mimi sijui lakini kwenye hili hundanganyi, hata kama mjinga lakini hapa untoi. Kama unakiri anta jahil, basi fuata mwongozo wa ilmu, fuata mwongozo wa sheria. Ndio maana anasema al-Imam Rabi'a akitueleza hatari hii ya ta'alum na jinsi watu walivyokuwa na ujasiri katika futia, anasema la ba'du man yufti ha huna ahaqqu bil habsi min as-surraq, la ba'du man yufti ha huna ahaqqu bil habsi min as-surraq. Baadhi ya watu ambao wanatoa fatwa hapa, wallahi wana haki ya kutiwa ndani kushinda wezi, wana haki ya kufungwa kushinda mwizi aliyeiba mali au mfano wake. Kuonyesha kwamba kuwa jasiri katika masala haya ya ilmu, na ukajifanya kuwa wewe ni msomi ili hali si msomi, hatari yake ni kubwa, na ni kuupeleka umma mahala ambapo haukutakiwa, haukutakiwa kwenda. Taalmai fi hadha zamani alladhi nahnu fihi, hebu tuje katika hizi zama ambazo tunaishi, ni zama ambazo ikhtilafu zimekithiri. Alaysa kadhalika? Leo yanachimbuka madhehebu haya, kesho unachimbuka msimamo huu, kesho kutwa manhaji fulani, kesho kutwa manhajul illan. Wallahi wa billahi wa tallahi, katika sababu adhim zinazopelekea ahlu sunna wal jamaa kukhtalifiana bila ya sababu ya kukhtalifiana, qillatul ilm, ni uhaba wa elimu, wa taalum, na watu ambao hawajakwiva kielimu kujiona kuwa wamebobea. Mushkila kabira. Ndio maana katika mambo tuliyotahadharishwa, la ta'khudhu al-ilm min al-asaghir, msichukue elimu kutoka kwa mabwana wadogo. Al-asaghir, wadogo katika ilmu, ni wale ambao lam yatadallau, hawajashiba elimu, hawajabobea katika ilmu, ndio wako kwenye baligh ya ilmu, na hawa ndio wanasumbua zaidi kuliko wasomi. Yaani ukiona mtu anayechimbuka kamradi, akisikia hili kalijibu, akisikia lile kalijibu, hata ya'lamahu an-nas au ya'lama bihi an-nas, ili watu wajue kwamba Arusha bana kuna mtu fulani, mahala fulani kuna mtu fulani. Ma hakadha dabul ulama, wanachuoni hawako hivyo. Nam ar-raddu matlub, lakini raddi inayotakiwa ni ar-raddu al-ilmiyu, ni raddi ya kiilmu, sio ar-raddu shakhsi, sio majibu ya kumjibu mtu na ukaizungumzia heshima yake na utu wake. La, ar-raddu al-ilmi matlub, na inakuwa ni raddi ambayo ina adab. Lakini angalieni leo watu wanavyosasambuana, wale ambao wanaitwa ni wasomi. La, wasomi hawako hivi. Wasomi ni watu ambao hata anapomkosea msomi mwenzake anamjibu wallahi bihtiram. Al-Imam al-Kisa'i illam ansa ni mmoja katika wataalamu sana
wa Qur'an. Aliwahi kuswalisha na nyuma yake kuna mmoja katika khulafa'u ad-dawlati al-Abbasiyya. Akasoma akakosea katika kusoma Qur'an. Yule amir al-khalifa yuko nyuma yake na yeye Qur'ani pia anaijua. Hakumkosoa, akasubiri baada sala. Akamuuliza, ya imam, leo umesomea kisomo fulani, wewe mtaalamu, hiki ndio qiraa gani? Akamwambia, likulli jawadin kabwa, kila farasi mwenda mbio anakujikwaa. Kwa hiyo hapa nimejikwaa. Haina maana anapokosea mtu kwenye swala anyamaziwe, la. Lakini tunachostafidi hapa, angalia jinsi alivyotaka kumkosoa na kumpa tambii. Ajitumia njia ambayo ni njia salama. Kwa hiyo zama hizi wasemaji wamekuwa tele. Wasemaji wamekithiri na kila mmoja anasema kile ambacho nafsi yake inapenda. Ndio maana tutaendelea kufarikiana kama tutorudi katika mtazamo wa kielimu. Qala ba'dhu salaf idha kathura al-mallahun gharqat as-safina. Manahodha wanapokithiri kinachofuata ni jahazi kuzama. Walau sakata al-jahilu laqalla al-khilaf. Na lau mjinga atanyamaza, basi kufarikiana kungepungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo at-ta'alum ni maradhi ambayo yanaendelea kuutafuna umma. Tunatakiwa tutoke, turudi katika njia ya sawa. Kama wewe si msomi, ubaki kuwa si msomi, urudi katika maelekezo ya Allah azza wa jalla, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Na walhamdulillah, Allah azza wa jalla ameubariki umma huu, la yakhlu zamanun min alimin au ulama. Hakuna zama ambazo wanaishi watu wakamkosa msomi katika hii dunia, walillahi alhamdu. Ijapokuwa min alamati saa an yurfa alilm wa yakthur aljahl, ilmu kupungua na ujinga kuenea. Lakini hata wanachuoni wakipungua, lakini bado tunakuwa tuna sehemu za kurejea, wanachuoni wanakuwepo na tunaweza tukawauliza maswali yetu ambayo tunayo. Wasiyati li ikhwani wa zumalai min talabati alilm alla yatazabbabu qabla an yatahasramu. Wasia kwa wanafunzi wenzangu, usiwe koroma kabla hujawadafu ustaz. Usiwe koroma kabla hujawadafu. Na wala usiwe nazi kabla hujawa koroma. Huwezi kutembea kama hujatambaa. Na ukijifanya unawahi kutembea kabla hujatambaa, utakuja kutembea kutambaa uzeeni. Hadhihi sunnatullahi fi khalqi wa lan tajida li sunnatillahi tabdila. At-ta'alum. Kwa hiyo tutoke kwenye huu mstari ambao tumeteleza, turudi katika mstari wa sawa. Mwenye elimu aitumie elimu yake fi subulil khair, na yule ambaye si msomi basi arudi kwa ahli alilm, achukue ilmu kutoka kwao. Hizi baligh za ilmu wallahi zinatugharimu. Na katika watu waliokuwa majasiri kusema ni wale ambao ilmu zao ni haba, na hawajui neno sijui, hawajui neno la adri. Kila anachoulizwa yeye atakipatia jawabu, anakuwa na yeye ni mufti al-khumfashar. Nasalullah salama. Aina tadhhabun. Jambo la pili ambapo tumeteleza, istibdalu sunna bil bid'ah. Sisi ni wana sunna, lakini madamu hatutaki kuisoma dini, ni wana sunna wa mazoea, sio wana sunna wa kutekeleza sunna bil maarifa. Tunaishi katika zama ambazo bid'ah zina kasi sana, kiasi ya kwamba kama alivyotabiri Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, na haya maneno anayeinua anayefikisha kwa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallamu alayhi annahu qala
كيف أنتم إذا لبستكم فتنة يهرم فيها الكبير ويربو فيها الصغير ويتخذها الناس سنة. Hali yenu itakuwaje zikifika zama ambazo mzee atazidi kukonga, wayarbu fiha sagir, na aliyekuwa mdogo atazeeka, wayatakhidhuha nnasu sunnatan, na yatazushwa mambo hayo ya fitna ambayo watu watayafanya kuwa ni sunna. Idha turika minha shay'un qila turikatis sunna, yatazushwa mambo ambayo yakiachwa watu watasema sunna imeachwa. Na ndio zama ambazo tunaishi. Mwanzo ahlu sunna wal jamaa tulivokuwa tunazijali sunna, wallahi kiasi kikubwa tulikuwa tunakwenda kisunna, lakini qalilan qalilan tunaziacha sunna. Hivi sasa tunakaribia kufanana na watu wa bid'a. Tutakuja kueleza baadhi ya sunna zilizoachwa na hatimaye nafasi ya sunna ikaingia bid'a, na hivi ndivyo ilivyo. Idha turika minha shay'un qila turikati sunna, panapoachwa jambo hilo la bid'a jinsi watu walivyolizoea, wanasema jamani kuna sunna hapa imeachwa. Qalu wa mata dhalika, watu wakahoji haya yatatokea wakati gani? Qala idha dhahabat ulama'ukum wa kathura qurra'ukum wa qallat fuqaha'ukum wa kathurat umana'ukum au umara'ukum wa qallat umana'ukum والتمست الدنيا بعمل الاخره وتفقها لغير الدين. الاثر في صحيح الترغيب والترهيب. هيا تتوكيا وقتي gani akajibu pale ambapo wasomi watakuwa haba, lakini watu wa bla bla watakifiri, wasemaji wasomi watapungua, wasemaji watakifiri, na tuko katika zama za wasemaji, hususan zama za sayansi na teknolojia na mitandao. Kuna watu hodari sana wa kujipublish, wanaweza kujitangaza vilivyo kiasi ya kwamba wasiokuwa wasomi wamezibwa, wasemaji ndio wako wako juu. Kwa ndio zama ambazo sunna ikiachwa ama bid'a ikiachwa, watu wanasema jamani angalieni wameacha sunna. Leo niwape mfano kabla sijafika mbele huko. Tushazoea zile adhana za tatrib wa taghanni, Allahu akbar Allahu akbar, wana sunna wanaadhini hivyo, wasiokuwa wana sunna pia hivyo hivyo. Sasa hivi adhana zote zinafanana, hatujui nani yuko sawa nani kakosea, lakini adhana sahihi hasa ni adhana ambayo haina kughani, haina uvutaji huo wa kupitiliza. Dakika 20 mtu anaadhini wallah, yani sara waqtul adhan atwala min waqti sala. Mara nyingine inatokea muda wa adhana mrefu kuliko muda wa sala, watu wanatia mbwembwe mpaka wanaharibu. Nasalullah salama. Sasa ukija kuadhini ile adhana ya kisalafi, haina maana adhana mbaya mbovu, sauti nzuri, lakini haina mbwembwe hizo, mivuto ambayo haijulikani mwanzo wake wapi mwisho wake wapi. Watu wanaweza wakashangaa, angalia adhana gani, tuadhinia adhana kavukavu, adhana hata haivutii. Ikishavutia ndio inakuwaje? Wakati adhana inatangazwa kwamba hayya ala salah hayya ala alfalah, alis kadhalika, lakini watu washazoea zile adhana laini nyororo. Sasa watu wanapitiliza katika mbwembwe kwenye adhana mpaka wanaharibu. Idha dhahabat ulama'ukum wa kathurat qurra'ukum wa qallat fuqaha'ukum, na wasomi vile vile wakapungua, ndio zama ambazo haya mambo yatatokea. Wa kathurat umara'ukum, na viongozi watakifiri. Wa qallat umana'ukum, lakini waaminifu watakuwa wachache. والتمست الدنيا بعمل الاخره, na haya tadhihiri wakati ambao dunia itatafutwa kwa matendo ya akhira. Watufukiha li ghairi din, na watu watasoma si kwa malengo ya dini. Katika hatari
za kuiacha sunna ni kwamba itakapoachwa tu sunna, piga uwa garagaza, lazima ile nafasi itaingia bid'a. Anasema Hassan ibn Atiyya alayhi rahmatullahi ta'ala, sikiliza haya maneno kwa makini. Mabtada'a qaumun bid'atan fi dinihim illa naza'a Allahu min sunnatihim mithlaha thumma la yu'iduha ilayhim ila yawm al-qiyamah. Mabtada'a qaumun bid'ah, hawatuzusha watu uzushi, fi dinihim katika dini yao, illa naza'a Allahu min sunnatihim mithlaha, isipokuwa Allah atawatolea katika sunna mfano wake. Thumma la yu'iduha ilayhim ila yawm al-qiyamah, na hiyo sunna haiturudi mpaka siku ya kiyama kama itakosa mtetezi. Na Muhammad ibn Sirin alayhi rahmatullahi ta'ala ana maneno mfano wa haya ya Hassan ibn Atiyya, anasema ma ahdatha rajulun bid'atan faraja'a sunna. Ni ngumu mtu kuanzisha bid'a alafu akarudi katika nini? Katika sunna. Kwa hiyo wana sunna nao wameanza kutoka kwenye sunna, wanaelekea kwenye bid'a, wa hum la yash'urun. Na hili ni somo ambalo linahitajia muhadhara wa kujitegemea, kutaja angalau baadhi ya sunna ambazo zimehamwa, wama aktharaha, na sunna hizo ni nyingi sana sana sana. Tutaje baadhi ya mifano ya sunna ambazo zimehamwa tena na wana sunna. As-sujudu lishukr inda husuli ma yasurruka, wandifaa ma takrahuhu. Nani alishawahi kufanya hii sunna, kusujudu sijida ya shukrani pale ambapo utasikia ama utapata jambo linalokufurahisha au utaepukwa na jambo ambalo linakukirihisha na kukudhuru? Kuna habari ulikuwa unaifuatilia, kuna swala ulikuwa unalifuatilia, kapigwa simu, ukapewa taarifa, bana ule muamala umefaulu kweli, ukajikuta umefurahi. Lakini tunafurahije katika sunna? Unapofurahishwa na jambo ni usujudu sijida tashukur. Nani alishawahi kusujudu hiyo sijida hapa? Mashallah, Allah yubarik, wa qalilum ma hum, lakini ni wachache. Na hii sijida uzuri wake inapigwa popote, madamu sio barabarani na gari inakuja, na haijalishi unaudhu au hunaudhu, haijalishi umejistiri au hujajistiri, sababu wakati ndo una ile furaha unaporomoka chini unamshukuru Allah azza wa jalla. Qala al-Imam al-Baghawi fi sharh as-sunnah, sujudu shukri sunnatun inda huduthi ni'ma talama kana yantadhiruha. Kusujudu sijida ya shukrani ni sunna pale inapotokea neema ambayo mtu alikuwa anaisubiri kwa hamu. Yamekuja mafomu huko, jamani wanaotaka kwenda hija umejaza jaza, umetuma huko, ukapokea simu, salamu alaikum, wewe ndio fulani? Naam, umepata nafasi ya kwenda kuhiji Jumatatu, tunakuomba uripoti ubalozi hapa Dar es Salaam. Huwa tunafanyaje? Sio unataka kumtoa nani roho? Hapo ndo natakiwa udondoke ya ustadhi, shukran lillah. Hii si ni habari njema? Aiwa, sujudu shukri yantadhiru inkishafaha, au mtu kuondokewa na janga ambalo alikuwa anasubiri limuondokee. Anasema Ibn al-Qayyim fi Zadil Maadi wa kana min hadihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa hadi ashabi sujud ash-shukr 'inda tajaddudi ni'matin tasurru aw indifa'i niqma. Ilikuwa ni utaratibu wa bwana mtuni Muhammad alayhi salatu wassalam na masahaba zake vile vile, kusujudu sijida ya shukrani pale inapotokea neema, jambo la kufurahisha, au linapotanzuka janga na balaa. Lakini sunna hii tumeihama, na sisi ni wana sunna, alisikadhalika. Fa aina tadhhabun, sasa mnakwenda wapi wana sunna, kama nyinyi ni watetezi wa sunna? Na hii ni sunna ambayo haina gharama,
Wacha watu wakushangae, lakini poromoka lillahi azza wa jalla. Sujudu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min as-sunan al-mansiyya wal mahjura tahni'atu man tajaddadat lahu ni'matun diniya au dunyawiyya. Kumpongeza yule ambaye amepata neema fulani. Iwe ya kidini au ya kidunia. Inawezekana mtu kasoma mashallah akapata PhD yake, mpongeze. Au mtu kapambana kwenye biashara yake ya halali akapiga hatua fulani, kajenga kigorofa chake, mpongeze mashallah. Barakallah, yaftahullahu alaik. Lakini kwa husda tulizonazo tutaanza kujadili. Yule sikaanza biashara juzi kafikaje pale? Sijui kama hajamwibia bosi wake. Yule si imamu tu yule. Eh, maimamu wa siku hizi bana, dunia imewajaa rohoni. Maana katika watu wasiopendwa waonekane kidogo wana sura ni hawa waliobeba hii dini wanayotufundisha. Yaani ukionekana wewe shekhe alafu kidogo maisha yako biskuti, basi watu wanahoji. Dini ataiweza kweli? Mtume kapambana. Dunia hii, dunia ishamtawala. Si unaona kaacha dawa. Shekhe kaacha dawa. Wallahi mtihani. Yeye ni haja kupa yeye, lakini akikuona nacho pia au mia. Sawa wala la? Kwa hiyo Muislamu usiwe hivyo. Muumini mwenzako anapopata jambo zuri mpongeze. Sawia na anapopata jambo baya unampa pole. Sawa wala la? Hadha huwa al-matlub. Akhraja al-Imam al-Bukhari wa Muslim fi sahihayhima fi qissati tawbati Ka'b ibn Malik radiyallahu anhu. Natambua habari za Ka'b ibn Malik wa ala thalathati alladhina khulifu, wale ambao hawajaenda katika vita vya Tabuk, wale masahaba watatu walioamua kuwa wa kweli, tauba yao ikacheleweshwa. Zilipofika habari za tauba, Ka'b ibn Malik alikuwa nyumbani kwake. Alipopelekewa habari kwamba ibana kuna msamaha umeshateremka, haraka haraka akaenda msikitini kuonana na bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Alipoingia msikitini akaona, akasema, nikaona uso wa bwana mtume Muhammad alayhi salatu wa salam unameremeta. Naingia kumuelekea bwana mtume Muhammad alayhi salatu wa salam. Faqama ilayya Talhatu ibn Ubaydillah yuharwilu hatta safahani wa hannaani. Akasimama huyu bwana anaitwa Talha ibn Ubaidillah, anakuja kwangu haraka haraka, akanisalimia kwa mkono, wa hannaani, akanipa hongera. Hongera bana, tauba yako imeteremka masha Allah. Anasema Ka'b, wallahi ma ansaha li Talha. Yani katika vitu ambavyo sivisahau ni hili. Watu wote walikuwa wamekaa, lakini alipokuja bana Talha nilimuona ni mtu wa maana na ni mtu ambaye ananijali. Na hivi vitu vingine Waislamu tumewekewa ili kuendeleza mahaba baina yetu, kuendeleza upendo baina yetu. Wewe wapata tabu gani kumwambia mtu hongera? Masha Allah, Allah akujalie khairi. Wapata tabu gani yani? Na haya maneno wayalipia kiasi gani? Lakini angalia athari ambayo utaitengeneza kwa yule mtu. Anapofikwa na baya ukamwambia pole, unamwathiri. Anapofikwa na zuri ukamwambia hongera, anaona unamjali na unamchukulia kwamba wewe ni yeye na yeye ni wewe. Wallahi ma ansaha li Talha. Qala Ibn al-Qayyim wa fihi dalilun ala istihbab tahniyati man tajaddadat lahu ni'matun diniyya wal qiyam ilayhi idha aqbala wa musafahatuhu fa hadhihi sunnatun mustahabba. Hili tukio, hiki kipande, kuna dalili juu ya kupendeza kumpongeza yule ambaye amepata neema, iwe ni mtoto, iwe ni kingine chochote katika mambo ya kidini au ya kidunia, ni sunna kumpongeza. Na hata kusimama kumfuata, kumpa mkono, anasema fahadhihi sunnatun mustahabba. Leo unaweza kukutana na mwenzako mashallah akapiga kanzu yake freshi, kapendeza na meremeta, unamtolea tu jicho, unatamani kummeza yani. Mwambie mashallah umependeza.
Na hata ukimwambia umependeza usishie tu hapo, unaweza ukampiga aini. Sogeza na masha Allah. Barakallahu fika, umependeza. Kanzu imekukaa hiyo. Lakini mtu akucheki mpaka wasikie kizunguzungu. Wa yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u adh-dhikr wa yaquluna innahu la majnun. Kwa hiyo kupongezana pia ni sunna iliyo sahaulika. Na ni sunna ambayo haina gharama. Mwambie mwenzako masha Allah, tabarak Allah, as'alullah an yubarikak. Na hii ni moja katika dawa za kijicho. Moja katika kinga za kijicho ni barakallahu fika au masha Allah. Inazuia kijicho. Unapoona mwenzako ana jambo fulani zuri, hata kama huna nia naye mbaya, lakini jicho lina sumu hili. Al-ainu haqqun, kijicho ni haki, kipo. Na kijicho hakina mcha Mungu wala asiyekuwa mcha Mungu. Watu wote wana vijicho. Mcha Mungu wala kijicho, na asiyekuwa mcha Mungu pia ana kijicho. Na masahaba walishawahi kupigana vijicho wakati wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kijicho kinakuja pale ambapo umeona khairi kwa mwenzako, ukawa na hisia fulani, siweza kumuonea choyo. Inawezekana ni hisia nzuri, lakini kwenye hizo hisia ndio panatoka mishale ya sumu kwenye jicho lako, linakwenda kusibu ile neema alionayo. Falima yaqtulu ahadukum akhaha. Kuna mmoja katika masahaba alimtazama mwenzake mpaka akadondoka. Akadondoka kabisa chini. Akaletwa kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Bwana Mtume akawauliza wale waliomleta, hal tattahimuna ahadan? Kuna mtu yoyote mnamtuhumu kwamba kamfanya kitu mbaya huyu bwana? Wakasema alipita mtu fulani, tunahisi ni yeye. Bwana Mtume akasema muiteni. Kisha akamuuliza, kwa nini mnataka kuuana? Kama umeona khairi kwa mwenzako muombe baraka. Sema barakallahu fik. Kwa hiyo hii ni kinga ya kijicho kwako wewe na kwa mwenzako. Kwa sababu kijicho, mnajua mtu anaweza akajipiga kijicho mwenyewe. Inawezekana ukajipiga kijicho mwenyewe. Kwa hiyo hata unapoona una kitu fulani masha Allah, jiambie masha Allah. Sawa sawa. Umepiga pamba zako, yani umenyooka, mwenyewe umejikubali siku hiyo. Si inatokea mara nyingine unapiga vitu unajikubali. Basi unajiambia masha Allah. Tofauti na hivyo, wallahi ustazi, unaweza ukapata madhara. Al-Imam Malik alikuwa anapoingia nyumbani kwake, nyumba yake imependeza, anasema masha Allah, la quwwata illa billah. Laula idkhalta jannataka qulta ma sha Allah, la quwwata illa billah. Uko nyumbani kwako, mtoto wako masha Allah amefanya jambo fulani limekuvutia, sema masha Allah. Mke wako pia kapendeza, mwambie umependeza, masha Allah. Otherwise mnaweza kudhuriana alafu mkatafuta mbaya wenu. Wa hunaka qasas tuthbitu hadha. Kuna mama alishawahi kumpiga kijicho mwanawe, binti yake, siku ya harusi. Binti masha Allah kavaa kapendeza, kijicho cha mama kikamuingia. Binti chizi, sio chizi, mzima sio mzima. Mpaka yule mama amekufa ndo akapona automatic. Kwa hiyo hata mtu mwenyewe anaweza akajipiga kijicho. Kwa hiyo unapojipongeza, jiambie masha Allah. Ndio maana ahlul ilmi wanatuambia, kama neema iko kwako na familia yako, sema nini? Sema masha Allah, la quwwata illa billah. Lakini neema ikiwa kwa mtu baki, ndio unamwombea khairi na baraka, barakallahu fik. Hii inakata sumu ya kijicho. Kwa hiyo kupongezana ni sunna ambayo nayo pia imetoweka. Fa aina tadhhabun. Lakini katika sunna zilizozikwa at-takbiru wat-tasbihu 'inda at-ta'ajjub au al-istinkar. Kumkabir Allah na kumsabihi Allah linapotokea jambo la maajabu au jambo la kushangaza. Leo Islamu staajabu yetu ni sawa na wale ambao si Waislamu. Du. Alosoma soma sana usikia wow, anabweka. Wengine wakiruka kiu. Wengine yani kila mtu anastaajabu kwa namna yake. Wakati tumepewa pia maneno ya kutumia inda taajub, wakati tunaposhangaa
au wakati linapotokea jambo ambalo si la kawaida. Laqiya an-nabiy wa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu fi ba'd turuq al-Madina wa huwa junubun fansalla. Ushahidi bwana mtume aliwahi kukutana na Abu Huraira baadhi ya maeneo katika mji wa Madina, Abu Huraira akiwa na janaba, alipomuona mtume akateleza. Fadhahaba faghtasala, akaenda akaoga. Bwana mtume akamtafuta, jamani Abu Huraira yuko wapi? Hajamuona. Alipokuja akamuuliza, aina kunta ya Abu Huraira, ulikuwa wapi, mbona sijakuona? Qala ya Rasulullah laqitani wa ana junubun fakarihtu an nujalisaka hatta aghtasila, ulipokutana na mimi nilikuwa nina janaba, sikupenda nikae na wewe mpaka nioge. Kwa hiyo nikachomoka kwa ajili ya kwenda kuoga. Hili jambo lilimshangaza mtume, ala. Lakini mtume hakusema ala, alisema subhanallah. Ndio maneno yanayotumika inda taajube. Subhanallah, inna almuslima la yanjus wal hadithu muttafaqun alayhi. Subhanallah, kalima tuqalu inda taajub. Kwa hiyo hapa unashangaa, unastaajabu, lakini neno unalotumia inakuwa pia ni dhikr. Nurun ala nur. Lakini leo wa lugha atastaajabu kwa lugha yake, Mswahili kwa Kiswahili chake, Mwarabu kwa Kiarabu chake, ili hali kuna sunna huku ya kushangaa. Ma faratna fil kitabi min shay. Katika hadithi ambayo inasimuliwa na Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, anasema wakati bwana mtuni Muhammad alayhi salatu wassalam anawapa bishara na taarifa nzuri umma wake kwamba ndio umma ambao utakuwa na idadi kubwa fil janna, akasema inni la arju an takuna ruba ahli al janna, mimi natarajia nyinyi umma wangu mtakuwa ni robo ya watu wa peponi. Qala ibn Mas'ud, qala Abu Sa'id al-Khudri, fakabbarna, tukapiga takbira, Allahu akbar, jambo la kufurahisha ile, la kadhalik Allahu akbar, tena hii Allahu akbar bila ya takbir, hii watu wanaibuka tu Allahu akbar, hamnaga mambo ya takbir, na wengine wamezidisha mbwembo kwenye hiyo takbir. Yeye ni utafikiri pikipiki inafanyaje? Takbir. Watu Allahu akbar. Waislamu tena. Nini sasa, mchezo gani huo? Kweli jambo la kufurahisha linapotokea ni sunna kupiga takbir, na takbir ni kusema Allahu akbar. Kwa hiyo anaishajisha watu, yeye aseme tu Allahu akbar na watu watajiongeza Allahu akbar. Lakini hii takbir ni hatua nyingine ambayo inatutoa kwenye mstari, na zaidi ya hapo nayo inatumika kwa namna ambayo pia watu wamezidisha madoido. Fa aina tadhhabuna ya ahla sunna. Thumma qala, kisha bwana mtume akasema thulutha ahli aljanna, bali ninachotarajia nyinyi mtakuwa ni theluthi ya watu wa peponi. Qala Abu Sa'id fakabbarna Allahu akbar. Thumma qala shatru ahli aljanna, bali ninachotarajia nyinyi mtakuwa nusu ya watu wa peponi. Umma wa mtume Muhammad alayhi salatu wasalam utakuwa ndio nusu ya watu wa peponi, nusu nyingine ni hao wengine. Qala fakabbarna, tukapiga takbira. Kwa nini? Kwa sababu ni jambo ambalo lilikuwa linafurahisha. Kwa hiyo hii ni sunna pia iliyohamwa. Sunna nyingine tunataja tu mifano ni raddu al-muqtarid bi akthar mimma qtaradahu kamman wa kaifan min ghairi ishtirati sabiqin au ishtiratin sabiq. Ni yule aliyekopeshwa katika sunna, aliyekopeshwa kulipa kikubwa kuliko kile alichokopa madamu hawajawekeana hilo sharti. Pakiwa na sharti ni riba. Sawa sawa? Kwamba nakopesha 10,000 utarudisha 12,000. Hii ni nini? Riba. Lakini nakopesha 10,000 utarudisha 10,000 hiyo hiyo. Wakati unarudisha ukaamua kurudisha 30,000. Hii ni sunna. Hii ni nini? Ni sunna. Kama kuna sharti iliyotangulia ni riba. Lakini kama bila sharti kwa khiari yako ni sunna. Ilitokea wakati wa bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi alhadith alladhi akhrajahu al-Bukhari wa Muslim min hadith Abi Huraira radiyallahu anhu anna rajulan ata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yataqadha.
Kuna bwana alikuja kwa bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam anadai deni lake. Na inaonekana bwana mtume huyu alimkopa kingamia kidogodogo. Akamwambia wakija wale ngamia wa sadaka tutakurudishia ngamia wako. Faaghladha alayhi au faaghladha lahu, wakati anadai alitumia lugha kali kidogo. Fahamma bihi ashabu, masahaba wakataka kumvamia yule bwana. Bwana mtume akasema da'uhu fa inna li sahibi alhaqi maqala, mwacheni jamani, huyu anadai ana haki ya kusema. Kisha akamwambia a'tuhu sinnan mithla sinnihi, mpeni mnyama wenye miaka sawa na yule tuliyechukua kwake. Masahaba wakasema la najidu illa amthala min sinnihi, wanyama waliopo hapa ni wakubwa kiumri kuliko aliyetupa yeye. Qala bwana mtume akasema a'tuhu, mpeni. Fa inna khairakum ahsanukum qadaa, hakika mbora wenu ni yule ambaye analipa vizuri. Kulipa vizuri ni kulipa kwa muda, lakini pia ukiongeza zaidi ya kile ambacho umekopeshwa bila ya sharti lililotangulia kwa khiari yako. Hii pia ni sunna katika sunna za bwana mtume Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi. Nitaje kwa haraka haraka sunna mbili ambazo zimesahulika ili tusonge mbele. Fa aina tadhhabun, katika sunna zilizoachwa ni kafu sibyan anil khuruj min al manzil inda awwal qudum al layl, kuwazuia watoto kutoka nje ya nyumba pale usiku unapoanza kuingia. Sunna watoto watakiwa wazuie ndani, sio wahangaike hangaike. Lakini bwana mtume wakati anayatoa haya alielekeza vitu vingine, taghtiyatul ina'i fil layl, kufinika vyombo usiku. Chombo kama ni sufuria, kama ni ndoo ya maji usiiache wazi. Kama hakuna mfiniko, weka hata fimbo pale juu. Sawa sawa, ni sunna hii. Na bwana mtume kaelekeza hivyo kwa hikma kubwa sana. Anasema ndani ya mwaka kuna usiku na yanateremka majanga. Kwa hiyo chochote kitakachokuwa wazi, majanga yataingia katika hicho kilichopo wazi. عن جابر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا كان جنح الليل أو أمسيتم فكفوا صبيانكم لماذا فإن الشيطان ينتشر حينئذ. وسيكون بوانزا كوينجيا وزويني وتوتو كونيني وسباب شيطان أو ما شيطان ونانزا كوزاقانا كتنبيا مدهيو كوي وكاتي وسيكو نانزا كوينجيا وتوتو وباكي نباني وكشي انجيا وسيكو ونويزا كويندليا كما كويند مدرسة كما كويند وابي ويندليا. قال فاذا ذهب ساعه من الليل فخلوهم, muda wa usiku ukishatangulia waacheni. قال واغلقوا الابواب, fungeni pia milango. واذكروا اسم الله, namtajeni Allah. فان الشيطان لا يفتح بابا مغلقا, shetani hafungui mlango uliofungwa. قال واوكوا قربكم, واذكروا اسم الله وخمروا انياتكم, fungeni viriba vyenu. Tajeni jina la Allah wakati mnafanya hivyo. Khamiru aniyatakum, finikeni vyombo vyenu. Wadhkuru isma Allah, lalitajeni jina la Allah. Walau an tuaridu au tuaridu alayhi shay'an, kama hamna cha kufinikia wekeni hata kitu cha kuzuia. Wa atfi'u maswabihakum, nazimeni taa zenu. Hadithini muttafaqun alayhi, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Kwa hiyo sunna hii pia watu wanawaacha watoto wanahangaika. Watu wanalala usiku waje finika vyombo. Utakuta sufuria ya chakula iko wazi huko jikoni. La, finika. Kama hakuna mfiniko, weka kitu chochote. Hata kijimti kama tulivyoeleza kuonyesha kwamba pamefinikwa. Itakuwa ni kinga anapoteremka hayo mabalaa. Sunna ya saba ambayo imesahulika, na tumesema ziko nyingi, lakini tunataja hii ni mifano. Leo hatutaji hapa sunna ya ukoko. Sawa sawa. Sababu sunna ya kula ukoko ni katika sunna pia zilizo sahulika. Ukoko huu, ukoko huu, bwana mtume alikuwa mpenzi wa ukoko, lakini hatuitolei maelezo. Ya mwisho tunayomalizia ni ta'ridhul jismi lilmatar inda nuzulihi. Hii sunna pia imeachwa, ta'ridhu aljismi lilmatar inda nuzulihi, kutoka kidogo upigwe na maji ya mvua pale mvua inapoanza kunyesha. Ni sunna hii. Sawa sawa ahlu sunna, hii ni sunna. Katika hadithi Anas
Ibn Malik radiyallahu anhu anasema asabana wa nahnu ma rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam matar, tuliwahi kunyeshewa mvua tukiwa na bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Fahasara rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam thauba hatta asabahu min almatar, bwana mtume akafungua sehemu katika nguo yake, mwili wake ukasibiwa na mvua. Fakulna ya rasulullah lima sanaata hadha, tukamuuliza ewe mtume wa Allah, kwa nini umefanya hivi? Qala liannahu hadithu ahdin bi rabbihi, hii mvua ni ngeni kwa mola wake, ndio imenyesha hii neema tulikuwa tunaisubiri. Anasema al-Imam an-Nawawi katika kusherehesha hadithi hii, wa fil hadithi dalilun liqawli ashabina innahu yustahabu inda awwali al-matar an yakshifa ghayra awratihi yanaluhu al-matar. Katika hadithi kuna dalili kwa mujibu wa kauli za baadhi ya watu wa madhehebu yetu ya Imam Shafi'i kwamba inapendeza mwanzo wa mvua, sio ile ya kurawanisha, ile ya mwanzo ile ndio yameanza. Kama unapata hiyo fursa, mtu afungue sehemu ambayo si uchi katika mwili wake ili apatwe na yale manyunyu kidogo. Wastadallu bihadha, lakini wakatumia dalili hadithi hii. Hizi ni baadhi ya sunna ambazo zimehamwa. Fa aina tadhhabun, inatutaka wana sunna turudi katika sunna za bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Naona muda umesonga sana, tulikuwa na malengo kutaja vitu vitano, lakini tumalizie kwa kitu cha tatu ambacho wana sunna tumeteleza. Jambo la tatu ambalo tunahitimisha nalo majlisi yetu ni tafdhilu an-nas bighairi mandhuri shar'iyyin, ni kuwafadhilisha watu kwa mtazamo ambao si wa kisheria. Huyu akaonekana bora kuliko huyu, huyu akaonekana duni chini ya huyu. Kwa vigezo gani na mitazamo gani? Akili tu za watu, kwamba fulani ana fedha, huyu hana fedha, mwenye fedha atakuwa ni bora kuliko maskini. Mala nnasu ila man indahu mal wa man la mala lahu annasu anhu malu, dhahaba nnasu ila man indahu dhahabun, man la dhahaba lahu annasu anhu dhahabu. Na sahibu almal idha takallama qalu lahu ahsanta almaqala. Ndio maana vijana wanasema heshima pesa, shikamo kelele. Ukiwa na pesa una heshima, shikamo shikamo unatuletea tu fujo. Kwa hiyo watu wanawafadhilisha watu kwa mitazamo ambayo si mitazamo ya kisheria, alisi kadhalika, na ile hali tumewekewa kanuni ya kisheria, inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu mbele ya Allah ni yule mcha Mungu. Kama huyu ni mbora mbele ya Allah, ndiye ambaye anatakiwa kuwa mbora mbele ya macho yetu, alisi kadhalika. Leo wallahi akija mtu na hela zake anatangulizwa, karibu pita mbele, pita, inawezekana pumbavu tu moja, lakini kwa sababu lina senti likatangulizwa. Na wale ambao wana haki ya kutangulizwa wakacheleweshwa kwa sababu Allah amewanyima kitu fulani katika vitu vya nini, vitu vya dunia. Na haya yanafanywa na Ahlus Sunna wal Jamaa, bali mara nyingine yanafanywa mpaka na wale ambao ni wasomi. Msomi mwenzao kwao hana maana, lakini yule ambaye si msomi na amemiliki dinar na dirham, huyu ndiye ambaye atakuwa muheshimiwa. La, aina tadhhabun, tunakwenda wapi kwa mizani hizi ambazo tunazitumia na si mizani za sawa sawa? Bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kuna baadhi ya matukio yalitokea akawaeka sawa masahaba katika hili na kuwaelekeza kwamba watumie mizani ambayo ni mizani sahihi. Nitaje matukio mawili tuhitimishe. Tukio la kwanza linasimuliwa na Sahal ibn Sa'ad As-Sa'idi. Qala marra rajulun ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, kuna bwana alikatiza mbele ya bwana mtume Muhammad alayhi salatu wa sallam. Bwana mtume akawauliza watu, ma taquluna fi hadha ar-rajul,
mnasemaje kuhusiana huyu bwana aliyepita jinsi mnavyomuona mashallah? Watu akasema la rajulun min ashrafin nas hadha wallahi harriyun in khataba an yunkah wa in shafa'a an yushaffa wa in qala an yusma. Huyu anavyoonekana ni mtu ambaye ana haki kweli, hata akiposa anatakiwa aozeshwe, akimwombea mtu msamaha akubaliwe, na akizungumza asikilizwe. Jinsi alivyo huyu ana hizi sifa. Bwana Mtume akanyamaza, muda si muda akapita mtu mwingine. Akauliza tena, mwasemaje kuhusu huyu? Akasema hadha rajulu min fuqara'il muslimin, huyu maskini jinsi alivyo huyu, hariyun in khataba alla yunkah, ana kila haki, ana kila sifa kwamba hata akiposa asipozeshwa yanafanana na kunyimwa mke. Na hata akimwombea mtu msamaha huyu, hata akikataliwa msamaha wake anafanana. Na hata akisema asiposikilizwa, sawa tu, mtu mwenyewe kachoka namna hii. Faqala alayhi salatu wassalam hadha khairun min mil'il ardi min mithli hadha. Huyu mliyemnyima maksi ni bora kushinda huyu mliyempa maksi, hata kama atakuwa na idadi ya wale ambao watajaza ardhi. Huyu ambaye mmesema ni best, hata kama mfano wake watakuwa ni idadi inayojaza ardhi, katika ubora kwa idadi hiyo hawamshindi huyu hata akiwa mmoja. Wao watu walitumia vipimo gani vya muonekano? Lakini Bwana Mtume akatumia kipimo cha imani. Ndio maana tunaambiwa mu'min, ukitambua tu kwamba ni mu'min, heshima yake ni kubwa kushinda maelezo. Bali mu'min heshima yake ni kubwa kushinda al-Kaaba. Alishikadhalika, mu'min heshima yake ni kubwa kushinda al-Kaaba, nyumba ambayo tunaelekea, Baitullah al-Haram. Hurmatul mu'min a'zamu min hurmatil Kaaba. Siku moja Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kulikuwa na bwana mmoja anaitwa Zahir. Huyu alikuwa ni mkazi wa mashambani huko. Wakana yuhdi linnabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam alhadiyata min albadiya. Na ilikuwa mara nyingine Bwana Mtume anapokwenda kwenye safari zake akapita huko, anapokutana naye huyu bwana anampa zawadi Mtume. Mpaka Mtume akasema inna zahiran badiyatuna wa nahnu hadiru. Yaani huyu Zahir ndio sweka yetu na sisi ndio tauni yake. Yaani akiwa shambani yeye anakuwa mwenyeji wetu, na akija mjini sisi tunakuwa ndio wenyeji wake. Sisi ndio tauni yake na yeye ndiye kijijini kwetu. Na Bwana Mtume alikuwa anampenda sana huyu bwana, pamoja na kuwa sura yake haikuwa nzuri. Sawa sawa. Siku moja amekuja mjini huyu Zahir, akaingia sokoni anafanya biashara na vitu vyake alivyotoka navyo shambani. Katika utani ambao Bwana Mtume alimfanyia, alikuja kwa nyuma akamfinika macho huyu bwana. Alipofinikwa tu macho akajua huyu atakuwa ni Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kisha Bwana Mtume akaanza kumnadi, man yashtari hadha al-abd, nani ambaye atamnunua huyu mtumwa? Anamtania tu. Faqala ya rasul Allah idhan wallahi la tajiduni kasida man yarghabu fiyya. Kama uko serious unataka kuniuza hiyo biashara, utakula hasara. Nani atanunua mimi na hii sura yangu jinsi ilivyo? Mimi hata bure watu hawanichukui. Waman yatma'u fi shakli, nani anatamani kuwa na mtu mwenye sura hii? Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam lakinnaka 'inda Allahi ghalin. Lakinnaka 'inda Allahi ghalin. Tambua kwamba wewe una thamani na ni ghali mbele ya Allah azza wa jalla. Kwa katika makosa ambayo tunayafanya ahlu sunna wal jamaa ni kuwafadhilisha watu kwa mtazamo usiokuwa wa kisheria. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajisamikum
walakin yanzuru ila kulubikum wa a'malikum. Kikubwa unachotakiwa kuangalia kwa mtu ambaye unataka kumpa heshima ni kuangalia imani. Kama huyu ni mu'min, haijalishi mandhari yake yakoje, muonekano wake ukoje, huyu ndiye ambaye anahitajia kutangulizwa. Na yule ambaye si mu'min, hata kama ni mheshimiwa kiasi gani, heshima yake haiwezi kuzidi heshima ya mu'min. Abasa wa tawalla an ja'ahu al-a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka au yadhakkaru fatanfa'ahu adh-dhikra amma man istaghna fa anta lahu tasadda wa ma 'alayka alla yazakka wa amma man ja'aka yas'a wa huwa yakhsha fa anta 'anhu talaha. Haya aliambiwa bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipokuwa amekaa na sanadidu Quraysh yad'uhum ila Allah yad'uhum ila at-tauhid, akajiwa na kipofu anahitajia muongozo, bwana mtume akamchelewesha ili amsikilize, ili aongee na hao ambao anawafanyia dawa kwa njia ama kwa nia njema. Lakini Allah alimkaripia. Kwa nini? Huyu tayari ni muumini, amekujia msikilize. Hao ambao hawana imani kweli walinganie, lakini huyu indallahi afdalu min haulai ajma'in, huyu ni bora mbele ya Allah kuliko hawa wengine wote. Kwa tafdhilu nnas bighairi mandhurin shar'iyyin ni katika makosa ambayo watu wanayafanya, na ni njia ambayo watu wanapita na si njia sahihi. Fa aina tadhhabun, mnakwenda wapi? Kwa maana katika hili tunatakiwa tujirekebishe na turudi katika mstari wa sawa. Muda si rafiki tena kuweza kuendelea, na sina dhamira ya kuwachosha kwa kuwa baadhi yetu tunaishi maeneo ya mbali. Kwa hiyo kadiri tunavyomaliza kwa muda, ndio tunapata muda mzuri wa kurudi majumbani mwetu na kuendelea na shughuli nyingine. Haya niliyoyasema ni kama mfano ya yale ambayo yanaingia chini ya anwani hii. Lakini ni swali ambalo Muislamu unatakiwa ujiulize na uwe nalo kwa kila ambacho unakifanya. Je, uko sawa? Na unakwenda wapi? Na je, unapokwenda ni sahihi? Kama si sahihi, haraka sana rudi katika mstari ambao ni mstari sahihi. Tunamuomba Allah Azza wa Jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, atuonyeshe haki na atupe tawfiki ya kuweza kuifuata, atuonyeshe batil na atupe nguvu ya kuweza kuiepuka. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal-fusuqa wal-'isyan waj'alna min ar-rashidin wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khairan wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.